Hello, hello people. Hello Tanzania. Naitwa Ibrahim Bushi au Zwangeshi. Ni director, story writer pamoja na producer. Nimetengeneza short film hii. Nimecheza pia kama actor ambaye ni mume alisalitiwa. Nikiwa na wasanii wenzangu, lakini pia short film hii inaelezea maisha halisi ya Tanzania ambayo wanapitia wanandoa wengi. Binafsi nimepitia jambo ambalo ukiliona mwenyewe unaweza kusema kweli watu wanateseka wenye ndoa zao. Sio mimi, wao wenye ndoa zao. Kwa hiyo nimesalitiwa, leo imeniuma, lakini mimi bado ni mwanaume, nimeenda kulibeba kama lilivyo. Kwa kama ni mtazamaji mzuri unaweza kaliangalia, ukaiangalia filamu hii. Sorry, sio kusema kuliangalia, sio dude, hii ni movie. Ukaiangalia, ukatoa maoni yako, ukasema ulichokiona mpendezewa na nini, maana wa Tanzania najua maoni mnayo mengi. Mimi hayo tu. Nenda kaangalia filamu yetu mpya. Hello Tanzania. Jina langu naitwa Skola Mwalabila. Lakini jina langu la sanaa naitwa Antishora. Katika movie hii nimeact kama mama mkwe ambaye nilibezi sana upande wa binti yangu bila kuangalia pande zote mbili, kitu ambacho si kizuri sana katika familia zetu hizi za Kiafrika. Unapokuwa na binti yako unatakiwa ujue yeye anapenda nini na anataka nini, na unapopata mkwe pia inatakiwa umchukulie kama mwanao vile vile. Kwa hiyo nilikuwa ni mama ambaye sikuwa sawa kwa sababu nilibezi sana kwa binti yangu na nilionyesha mapenzi bila kujua changamoto gani anazipitia katika ndoa yake. Mwisho wa siku nikawa na maamuzi magumu ya kumfokea na kumtukana na kumfanyia vitu vibaya ambaye alikuwa ni mkwe wangu. Lakini mwisho wa siku nikaja kupata na kigugumizi baada ya kujua binti yangu alikuwa anafanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo ningependa kutoa funzo pia kwa wanandoa kwamba unapofika hatua ya kuingia kwenye mahusiano, basi natakiwa vitu vyote uachane navyo, na kama usaliti ni kitu kibaya sana. Tumeshuhudia sasa hivi Tanzania watu wengi wanauana.